Naam, so daktari mtazamaji popote pale ulipo, kama nilivyokuarifu hapo awali, nitakuwa na bwana Simiyu, Amos Simiyu ndani ya studio. Tayari keshafika na nimeshakutaja jina. Kwa hivyo kwa mtazamaji anayekuangalia kwa hivi sasa, Amos Simiyu ni nani? Mimi naitwa Amos Kuku Simiyu, ni msaliwa wa Timbarua kwa Pand Forest. Nisaliwa 1990. Tarehe 26 Desemba. Tueleze maisha yako yalikuwaje kabla uingie gerezani. Oh, mimi nimesoma Chakaya primary school. Lakini si kuenda sana sababu mama alikuwa anafanya kwa sawmill. Hii ya kupasua mbao kwa ya Musa Sirima. Alikuwa na sawmill pande ile. So mimi nilisoma kilasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, yani kilasi 3 na nikaenda ta moja na ikashindikana. So nikawa tu na fanya kazi pande ile. Na nilikuwa na tata, mimi na tata yangu wa William na mama. Tumeishi mzuri sana, tulikuwa tunakaa mzuri. Anakomba mashamba huko. Ndugu mko ndugu wawili? Mimi tu na tata yangu, tulikuwa na yeye na mama. Sio ndo nasema una ndugu? Sina ndugu. Ukisema dada ni dada yako ama? Ni tata yangu ambaye ananifuata. Si ndo ndugu yako? Sawa, Kiswahili. Lakini sasa hivi hawako. Sababu Sababu tulikuwa tunaishi wakomba mashamba ya viazi, tunalima, tunafanya ni vitu kama hizo. Lakini 2007 ni wakati ya kura, wakati wametangaza matangazo hii kaanza kila jinsi. Hapo ndio post election. Hapo ndio nilipoteza familia yangu. Nikipoteza simu unasema kwamba walifariki. Hapo ndio walifariki mama na tata yangu. Nikabaki peke yangu. Nikawa tukakimbilia mali yetu ya television juu. Tuna mali ambao watu walisanyika mali pamoja, ng'ombe na kila kitu. Na askari ichunga watu ili wasikuje wakafamiwa. So gadi ilitokea hapo ikaisha. Nikawa sasa nafanya tu makiparua kwa watu nini. Unachoza huko au kwa na shamba. Mali ya kukomboa tu. So nikasikia kwamba huko Nairobi tuna mali ambao unaweza fanya kazi kwa kampuni hata kama hujasoma, poro uwe na kitambulisho. Nikatafuta pesa nikasafiri paka Tika. Na siku anachoa mtu yote. Nikakuja paka Tika kwa kampuni ya maua ambayo inaitwa Sofia Roses. Nikaandikwa kazi ya maua hapo. Tulikuwa tunafanya na shilingi 100. Lakini mimi nilikuwa nafanya horticulture nje. Kupanda mahindi, kutengeneza hii nini, irrigation ya maji. Nikamwambia nilikuwa nalipwa shilingi 110. Kafanya pale kwa muda mrefu. Paka nikasanya pesa zangu na nikakutana na msichana ambao nilimpenda sana, anaitwa Ana. Tukasanya pesa na ukiwa na miaka mingapi? Nilikuja Nairobi mwaka 2001. Ndio ukakutana na Ana. Ndio nikaingia kwa kampuni kuanza kufanya kampuni hiyo ya maua inaitwa Sofia. Sio kama pato iko. So tukafanya naye, pia alikuwa anafanya kazi. Kukutana naye tukapendana na tukasanya pesa. Na lengo yangu ilikuwa nifanye biashara badala ya kuandikwa. Niko na hiyo maono. Tukaenda BCD nje ya kuenda na manga hapo. Kafungua biashara. Tukalangu. Wewe na huyo Ana. Mkaacha kazi kwa maua. Tukafungua duka ya nguo na hoteli. Tukaendelea mzuri kwa muda mrefu. So 2009 tuna rafiki yangu ambao alikuwa rafiki yangu na pia anafanya biashara. Akaniomba pesa 1086. Akasema ya kwamba tuna kiangazi ya ng'ombe, unajua ikiwa na kiangazi huwa wanahamisha ng'ombe alafu wanarudisha. Wakirudisha ng'ombe kama kiangazi imeisha atanirudishia. So nikampatia 86,000. Lakini kurudishia ikakuwa ni ngumu. 86,000 wakati huo ni pesa nyingi. Ilikuwa nyingi sana. So nikumpigia simu achukui aonekani afanye nini. So wakati ingine nikakuwa na hasira, na choma na tamu ni mwanadamu, nikamwandikia message. Kamwambia kwamba utanirudishia pesa zangu ama utaniona, tutaonana. Sasa sijui jinsi yeye alifanya. Sijui alipeleka kwa CIT. Wakakucha wakasema ya kwamba nimemtisha kumuua. Vitu kama hizo. Na ulikuwa umemwandikia tu? Nilikuwa nimemwandikia hivyo tu. Sasa sijui jinsi ambayo alifanya, unajua sasa sijui, mimi sielewi ipo hapo. Nakuja kuchukuliwa kwa nyumba ya kwamba nimemtisha kumuua. Na nimeandikisha kitambulisho ambao si yangu. Na nimempikia simu na hiyo. Nimemtisha kumuua. Na nikakuchukuliwa kwa nyumba, nilipikwa sana. Kuchukuliwa na maaskari kama 3 hivi. Kuniweka kwa gari paka Kachato. Lazimisha kukupali. Nasa mimi nikaona sasa. Lakini wakati unakuja kuchukua, hukuambia wale makachero kwamba huyu namdai? Nilimwambia. Niliwaambia, lakini sasa Kenya hii
Kenya hii mtu mnyonge wao ni ngumu. Oh, kwa hivyo yule alikuwa ni mtu na hela zake. Hawezi zikizwa. So akafanya jinsi alifanya, nikawekwa hapo ndani, na unajua kuingia seli ni yani inaitwa rumande, ni ngumu sana. Ni mchawa imiko nyingi na watu ni wengi wanafinyana. Hata kulala ni ngumu. Huwezi ona juu, unaenda juu muda kidogo tu unarudishwa ndani. Na mke wako ukichukuliwa wakati wa mke wako alisema. Tulikuwa na yeye. Mlichukuliwa pamoja? Hii ya kuchukuliwa. Kesho yake akaniletea chai, akakuwa akija kuniona, lakini unajua alikuwa msichana mtoko. Tulikuwa tuko na mtoto mmoja. Tulikuwa tuko na mtoto mmoja ambao tumzaa 2011. So unajua wakati yeye nilichukuliwa ilikuwa 2013 ikianza sasa. So mtoto alikuwa na miaka kama miwili. Ni mtoko So na huyo msichana pata alikuwa ni mtoko. Sasa akakuliwa kuliwa pesa, unajua wakati anakuja kuniona wanamtisha, wanamwambia tupalite hii pesa hii tutakusaidia vitu kama hizo. Na unajua sasa mimi sikuwa na mtu yote ambao ningetuma kama wakili ama nini anisaidie. So akajaribu, sijui mali alifikia. Sasa mimi nakumbuka wakati nilifungwa alikuja akaniona mara moja. Kabla tufike mahali ulifungwa, ilikuwaje maisha yako rumande? Maisha rumande ni ngumu madam. Unajua watu wanaingia kila siku. Na hakuna siku ambao mtu ameanza siku ama mfungwa akuje aseme imechaa. Lazima mlale. Watu wanakuja wakiingia watoka wawili, wanaweza kuja kama 10 ama 3 ine hivyo. Wanaingia usiku na mchana. So maisha hapo ni ngumu, na vinyana chawa ni nyingi. Chakula ni kidogo sana. Kidogo. Na mnakula mapema. Tangi mnaweza kula kitu saa 4 hivi ama saa 5 mnakumekula, 7 hivi kitu saa 8 umekula mpaka kesho tena hivyo. So ilikuwa ni ngumu. Na huko mtafuta wewe rafiki yako umwambie kwamba sasa madam wewe mtafutaje huko ndani? Umefungwa utamtafutaje? Si unaona ni ngumu. Huwezi kumtafuta sababu huko ndani hakuna simu ambayo utamtafuta. Huko mwambie yule askari ambaye alikuwa ndani kwamba ni tafutie huyu jamaa tuweze kuzungumza. Nilijaribu wapi yangu amtafute nini na nini, lakini akawa ni ngumu. Ni kama hata hataki hiyo na hata wakipikiwa simu ashiki. Na unasema alikuwa ni rafiki yako kabisa. Wa kushibana kabisa. Sana sana kabisa. Mtu ambaye labda alikiwa na shida alikuwa na msaidia. Namsaidia, ananisaidia. Ndio. Ikawaje kutoka rumande? So nikawa rumande, unajua ukipelekwa koti kama hujakubali ukikataa unarudishwa. Ukikataa unarudi. Unarudishwa. Ikawa mahali nikafika mahali sasa mimi nasema ukweli. Ikasindikana, nikaona nitaumia hapo mahali. Unajua hata ukikaa rumande mtakani huwezi hesabiwa. Nikaona ile nifungwe. Hata kama sijafanya maneno hii. Kaenda kotini ukasemaje? Nikaenda kotini nikakubali, nikafungwa miaka 20. Ilikuwaje hiyo siku wakati jaji labda anasoma mashtaka yako? Ulihisi vipi? Ilikuwa ni ngumu sababu niliona kama nimekufa, sababu unajua wakati nilifungwa niliona kama niko kwa dunia nyingine, kichwa ilichemuka yani nikajiona si mimi. Ulijaribu kumwambia jaji haikuwa dhamira yako? Kumwambia jaji sina familia iko na hivi na hivi. Unajua unapofungwa hakuna hapo kueleza, sijui kama unajua unachukuliwanga kwa haraka unapelekwa. So wanakuambia kwamba baada ya siku 14 utuma api. Sasa unajua hapo nipo liingia chela, ukiwa mgeni uwezi chuo utaandika apili na mnakani. Unajua iko na process ya kuandika. Si rahisi. Ulisikiaje wakati jaji anasoma hukumu yako? Mimi wakati nilienda nikisomea nilifikiri labda nazaachiliwa, sababu nilikuwa nimesimama na ukweli. Nikasema labda ndamueleza. Na nikimueleza vile masaibu yangu jinsi niko anaweza kunisikia. So wakati alisoma nikakubaliana naye, lakini ilikuwa ni ngumu. Na ulivyosikia miaka aliyosema kwamba nakufunga? Ilikuwa ni ngumu, yani niliona. Yaani hiyo siwezi hata iwezi tapiti, siwezi sema hata siwezi kwa sababu nilijiona kama niko kwa nchi nyingine. Si mimi. Kichwa nachemuka, mawazo yanabadili. Huwezi kujua kama ni wewe. Unabadilika, unatoka kwa hii dunia ni kama unaenda kwa dunia nyingine. Na bibi alikuwa mahakamani wakati? Hapana. Hakuja kusikiza kesi. So nilipopelekwa ndani kwenda kupewa kutoa hizo nguo, sasa unajua ukienda kotini una kama hujafungwa tuna nguo inafaa hizi zetu hizi za raia sasa. So ukifungwa tuna nguo ambao unafaa inaitwa kunguru. Nilipoenda kupewa imeisha, yani upande huko mgongo hakuna kitu yote, na hapa mbele tu peke yake hiyo fungo. Na nichafu na nichao simechaa, nikashangaa iko namna gani. Yani hata maisha ni ngumu ya huko gerezani si mzuri. Ni mbaya sana. Na ukifungwa mke wako yuko wapi?
Sasa siwezi jua mali alikuwa akukucha kotini tuseme hivyo. Mm-hmm. Akukucha kotini. Mm-hmm. Baada nikafungwa nikakaa kama mwezi mmoja ndio akakuja kuniona. Mhm. Wakati nilimwelekea ile miaka ambayo nilifungwa akaanza kulia hapo na akaenda. Akakaa tena karibu mwezi mmoja akakuja kuniona sasa ndio ilikuwa mwisho. Tuna masimu sile za olfe hapo ndani nikaomba. Mhm. Nikapikie akaniambia kwamba mimi nimehamisha biashara zangu hapo, nimehamisha biashara huko Bisili nimeleta Isinya. Mhm. Lakini kwa sasa wewe endelea na maisha yako sababu mimi nilijaribu kukusaidia. Nika sindikana si una wazazi, una watu ambao tunazashikana tukutoe ama tukusaidie. Mm-hmm. So wewe endelea na maisha yako, mimi nitaendelea na maisha na mtoto yangu. Ulihisi vipi? Nilihisi mbaya sababu unajua sasa ndio nilikuwa nimetegemea kama tata na kama familia. Nilikuwa nampenda sana. Mhm. Nimetegemea kama familia sasa nikapaki hakuna njia nyingine. Huko ndani ya kifungo hauna familia. Tuna watu wanakuja kuonana, wanaona watu yao wanawaletea sabuni, wanawaletea tissue na dawa meno. Wewe una mtu wa kuona. Watu wanapoita wanaita majina unasikia labda wewe unasaitwa. Mm. Na huku muuliza mke wako kwa nini unaniacha? Wakati alisema hivyo simu ikao mteja. Ukipika ipatika. Sasa singemuuliza. Ndio hivyo alibadilisha namba yake. Sichuka. Ni kama alibadilisha sababu wakati alikuwa mteja mpaka. Mm. Mm. Maisha gerezani yalikuwaje? Maisha gerezani ni ngumu. Sababu tuna watu ambao wakifungwa huwa wanarusi hope. Wanapolusi hope unapata vitu wenye wanatumia. Yaani anaona kama labda maisha yameisha. Isipokuwa ni Mungu tu anaweza kusaidia chela si mali pazuri. Sababu unaona anavuta kama pangi. Wanakula tuna matawa. Mm. Inatoa ruara hii ya mapua. Na matawa hata hii ya kulevya na meza. Sasa unapata mtu yani achielewi hako tu. Mm. So kwako maisha yalikuwaje? Kwangu ilikuwa ni ngumu sababu unajua nilikuwa nafikiria kwamba hata sikuwa nalilia kifungo. Kitu zangu yenye nilikuwa nayo yote imeharibika na sina mali ambayo ninasotoka niende. Najua kifungo itaisha lakini mali nikitoka ndaenda upande gani. Mhm. Mhm. So mko mnafanyaje ndani ya gereza ukijua kwamba unatumikia zaidi ya miaka 20? Ulikuwa umekata tamaa ukijua kwamba hutawahi toka? Unajua wafungwa mara nyingi huwa wako na imani. Mm-hmm. Kuna baadhi ambao wanakupatia imani hata ukiwa umefungwa miaka 30 ngapi nini wanasema hiyo ni kesho. Lakini tuna wengine wanakufunja moyo. Tu wengine wanakufunja moyo, mwingine anasema ah, kama ningekuwa ni mimi ningechukua. Unaona? Mhm. Eh. Mhm. So, na changamoto ambazo umeweza kuzipitia kule ndani. Kule ndani changamoto. Kwanza unapotolewa hii nguo yako unavaa hizo kunguru, unatolewa unajua unavaa hizo nguo ile ya aibu. Iko ya aibu sana. Na huko hakuna mzee, hakuna kijana. Nyinyi wote ni kitu moja, tuna wakati hesabu mnakapa watu 5-5. Na unajua unaweza kapa na nitekemea na mwenye yako na hesabu. Mwingine anaenda kuanzia huko akae muda anaongana mmekapa unachoma mechochoma hivi unaumia sana lakini unavumilii. Hakuna ationi ini ama ukae chini ama usimame, hakuna, unatii huko ni kutii kila kitu. Mm-hmm. Eh. Mm-hmm. So unapoenda kuchukua chakula unachoa sahani ni moja na hiyo ugali unachoa upikangi ile ngumu. Unapowekea ugali unaenda hapo unawekea hiyo supu hiyo unachoa inachanganyikana. Baadaye tena unafika kukaa ni uji. Inakuwa ni ngumu. Tushikile tu hapo Amos. Tungetaka kujua mengi zaidi kuhusiana na yale ambao uliweza kuyapitia. Alafu pia labda unafunzo kwa wengi, kwa wale ambao wana tabia kuandika jumbe mbaya mbaya. Mimi ningependa tushikile kabla uanze kuambia. Baada ya muda usiku mrefu tutarudi.